Halo, ndio, kuna saa inauzi sana kukutana na Microsoft Word yako, unakuta hapa juu imeandikwa product activation failed, alafu hauwezi kutype kitu chochote. Kila ukitakapo type type. Kwa hivyo leo nimekuja na solution moja kwa moja ya kuelekeza jinsi ya kusolve hili tatizo. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya, kama utakuwa na wasiwasi, unaweza ukaniconsult kama IT consultant wako, nikaingia kwenye PC yako online kwa kutumia AnyDesk. AnyDesk ni hii application hapa. Hii application itatuwezesha kama nikiwa kwenye kompyuta yangu huku niweze kuingia na kwenye kompyuta yako. Wewe ukishaienda kuidownload, unanipa hii namba hapa. Hii namba hapa juu, your address. Ukishanipa mimi naweza nikaingia kwenye kompyuta yako na kukurekebishia ili tatizo la Microsoft Word ya key activation. Kwa hiyo tunakuja kwamba hao ni watu moja ya wateja ambao nimeingia kwenye kompyuta zao nikawarekebishia. Na utaona jinsi inavyoonekana. Inaonekana kabisa mtu kompyuta ya mtu hii hapa. Ngoja nikupe mfano mzuri kabisa jinsi ninavyoingia. Nikitaka kuingia kwenye kompyuta yako ukiwa umeconnect internet na ukiwa una AnyDesk, utanipa hiyo namba. Hiyo namba nitaingiza hapa, si ndio? Alafu nikishaingiza hapo nitakuja click hapa. Sio lazima nije ni click hapa, of course. Saa nyingine hapa tu ukisema next inaenda. Je, tujaribu hii hapa. Kwa hivyo nita send request kwako. Kule kwako ukiniallow naweza nikaingia kwenye kompyuta yako. Kwa wale ambao walikuwa wajui, ndio njia pekee ya kufanya online support. Kwa wale ambao uko nao mbali, maybe mtu yuko Dar, maybe mtu yuko Mbeya, maybe mtu yuko Sumbawanga, maybe mtu yuko Shinyanga, Mwanza, wapi. Kama mimi nipo Arusha, naweza nikaingia kwenye kompyuta yako na kukusaidia kukupa online support kwenye hili swala la key activation za Microsoft. Naomba niliweke hapa vizuri kabisa. Kwa hivyo kama unavyoona kwamba sasa hivi siwezi kabisa kutype. Kila ninapotype hakuna, na ujumbe unaopata hapa juu ni product activation failed, kwamba product key hazijawa activated za Microsoft Word. Kwa hivyo wewe unavokuja sasa unani request, unaniambia bana, mimi nataka unifanyie activation ya Microsoft Word na ya Windows. Ya Windows ikiwa haijafanywa utaona kuna message hapa, window needs to be activated. Ukija sasa unavyoniambia nikufanyia activation ya product key za Microsoft Word au za Excell au za Windows, utanipa hiyo namba ya AnyDesk kama nilivyokuambia, na mimi nitaingia kwa namna hii. Ni mfano huu. Kama unavyoona kompyuta yangu ndo hii ndo kompyuta yangu, hivi ndo vitu vya kompyuta yangu, lakini nikiingia kwako sasa utaona inabadilika. Nikiingia kwako utaona inabadilika. Utaona inakuja Windows nyingine, si ndio? Utaona inakuja Windows nyingine kama hii. Utaona tunaingia moja kwa moja kwako. Sasa nikiingia kwako mimi nita minimize kila kitu. Hapa tuseme ndo nimeingia kwenye kompyuta yako. Mimi nita minimize kila kitu. Na utakuwa unaniona ninachofanya, ndo maana ya AnyDesk. Sio kwamba eti nikiingia kwako utaniona ninachofanya. Utakuwa unaniona ninachokifanya. Kwa hivyo nikimaliza hapo, nitakuja kwenye download moja kwa moja application moja inaitwa Heu. Unaweza ukadownload mwenyewe au kama hivi na kudownloadia. Kwa hivyo unaweza ukaidownload kwa njia yoyote, lakini mimi nakushauri udownload kwa njia hii. Ngoja. Unaweza ukaidownload kupitia Google. Kasema Heu. Alafu kasema Windows Activation. Sasa hii kuidownload na kuiandaa haina shida. Shida ni kuilaunch na kuirani na imalize ikafanya kazi na ikaonekana ile kazi imefanyika. So hii hapa maybe current PC unaweza kumtumia yeye kama ndo provider wako. Ukaidownload na password, anakupa password, anakupa namna ya kuinstall hapa. Ukaidownload, ukimaliza sasa ndio unaweza ukanicheki au ukairani, si ndio? Ukairani. Sasa kuirani unairanije? Cha kwanza
unachotakiwa kufanya ni ku put off Microsoft Defender, Windows Defender. Kwa hivyo unasema Windows Defender, unakuja hapa Microsoft au tuseme Defender. Kwa hivyo firewall, Windows Defender firewall, unaweza ukaikliki hii, then ukishaikliki unai turn off. Windows Defender state ni inatakiwa iwe off. Kwa hivyo ukishai turn off ndo utairani ile sasa heu ambacho ndo hichi hapa, utakirun. Then ukishakirun kitakuja kama hivi, wewe utakiambia tu start. Umeona? Utakiklik hapa kwenye start. Ukishaklik hapo kwenye start kita activate. Kikisha activate sasa ndo unaweza ukarestart computer na utakuta Windows yako na Microsoft Word na Excel zote zimeshakuwa activated. Kwa hivyo kwa wale ambao watapata shida kuactivate Microsoft Windows zao na Excel na Word na PDFs wherever, mnaweza mkanicheki kupitia namba nimeiweka hapo chini. Utaiona hata hapa kwenye video. Mnaweza mkanicheki WhatsApp mkaniambia vipi bana, nataka uniactivate Windows, nataka uniactivate Microsoft Office kwa sababu inasumbua, haiandiki. Nipo na nitakusaidia popote ulipo, tuseme Tanzania, nitakufanyia online support. Kwa watu wengi ambao wale ambao wajui AnyDesk ndio njia pekee ya kuingia kwenye kompyuta yako nikiwa mbali. AnyDesk ndio hii, wewe utaidownload alafu utanipa hii namba hapa. Na ukitaka kuidownload, nimeshakwambia unakuja tu hapa kwenye, nadhani kama vile sikuionyesha hiyo lakini ndo naionyesha sasa. Unakuja hapa moja kwa moja wa Google. Kuja kuonyesha jinsi ya kudownload ya kudownload AnyDesk. Unaandika download AnyDesk. Sawa? Unaandika download AnyDesk. Saa nyingine kinasumbua sana hichi. Tunajua hichi kinasumbua sana hichi activation, kwamba bana kompyuta yangu ija activated, siwezi andika kitu, kinasumbua, kinaweza kuchukulia siku nzima ujui kitu cha kufanya. Ndio maana nakuletea njia rahisi ya kunisaidia. So download AnyDesk, utachukua hii remote desktop for Windows, utaiclick. Alafu ukimaliza utasema download now. Na sio kubwa, unaona ina MB 5.3. Msije mkasema una download likiitwa. Mimi mwenyewe kufanyia online support utakiwa kuwa na zaidi hata ya GB moja. Ukiwa hata na GB moja na kufanyia online support na tunamaliza. Haya, utasema utachukua muda gani na hiyo GB moja itatumika kiasi gani? Nitaweza nikachukua kama nusu saa na GB moja itatumika sio zaidi ya MB 100 au 200. Kwa hivyo ni kitu kirahisi sana, na unaweza hata ukiwa na MB 500 nikakufanyia online support. Mwingine anasema nina MB 300 tu, nikaingia kwenye kompyuta yako na hizo MB 300 nikakufanyia online support na tukamaliza. Kwa hivyo unaweza ikawa ni kitu kirahisi tu kabisa. Kwa hivyo ukishamaliza kuidownload, unaiona hii hapa, utairun, na ukishairun itakuja ita pop up kama hapa hivi. Ita pop up kama hivi. Hapo tuseme umeshairun na kuidownload, ita pop up kama hivi. Wewe utakachokifanya utanipa hii namba na utakuwa online hapo unaniangalia ninachokifanya. Nitaingia, nitadownload ile heu Windows activation, nitairun, kikubwa ni kwamba unatakiwa kujua lazima to disable firewall iwe off ili niweze kufanya nini? Kurun kile kiactivation. Kile kiactivation nikishakirun nikimaliza, sasa wewe ndo utaweza sasa kuitumia ile Microsoft Office yako au Excel yako. Inasumbua sana Excel pale ambako huwezi kutype na huwezi kuandika ndani. Inasumbua sana Excel, Microsoft Office pamoja na Windows pale ambako ina stack kwa sababu ya activation. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho kinasumbua. Sasa ukisha angalia sasa, hapa hii ya kwangu ilikuwa kwenye state ya kwamba bado sijaiactivate. Unaona kila nitakapoandika iandike. Sasa ngoja ni activate nikuoneshe hapa nimesha-activate na inaandika. Ndio, kwa hiyo ukisha activate utaona ujumbe kama unakuja Windows 10 Pro permanently activated, skipped automatically. Itakuja maneno afu license status utaisoma hapa, successful activated,
Period remaining utaona ni hiyo hapo, ni 180 days, ina activatigi kwa siku 180. Utaona ni Office 2019 kwa wale ambao wana Office 2018, 2015, 20 wherever, 2014 zote zinakuwa activated. 2022, 2023, 2024, hata kama ni 2025 tunaweza tukai-update. Kwa hivyo it will be activated for how many days? It will be activated for 180 days. Kwa hivyo tutaona Office 2019 successfully activated, successfully activated. Kwa hivyo hizi message zote utaziona ni successful. So utaona moja kwa moja twende kwenye ofisi yetu sasa, uangalie vizuri kwamba hii ndo ofisi yetu. Sasa zile ilikuwa type na hapa juu palikuwa pameandikwa activation failed. Office activation failed. Utaona sasa hivi sasa tunaweza tuka type. Okay. Tunaweza tuka type na tuna muda wa siku 180 mpaka tuje tena tu activate. Asanteni sana, na hii ni kwa ufupi sana. Kwa maswali mengine maybe kwa wale wanaosema maybe nina office maybe Office 365 au nina software nyingine tofauti na Microsoft Office nataka ni activate, ilikuwa sija activate kwa muda mrefu, unaweza ukanicheki tu, iwe ni accounting softwares, iwe ni Microsoft Office desktop application yoyote, unaweza ukanicheki tu ukaniambia bana, na mimi ya kwangu ni hii, sio hata Office, sio hata ni Windows, ni kitu fulani bana nataka ni activate. Kwa hivyo kama software engineering wako nitakufanyia njia ya kufanyia activation na tutaona hilo tatizo. Kingine tunatoa online support. Online support nikimaanisha kwamba tunasaidia tatizo lolote ambalo linakutokea kwenye kompyuta yako kwa wakati huo. Kwa hivyo unaweza ukanipigia simu, namba hizo hapo chini. Sio lazima upige directly, unaweza ukaingia WhatsApp na kunitumia ujumbe saa ambao simu haipatikani. Ukaniambia mimi bana, issue yangu ni hii. Ukiona ni issue ya haraka, maybe inahitaji masaa 2-3 yajayo hiyo imekamilika, au nusu saa, nipigie directly niambie sasa bana, nina issue yangu ni hii. Kwa hivyo unaweza ukanisovia, ndio. Kwa hivyo kama unavyoona hii activation ikishafanyika sasa uko vizuri, unaweza kutumia ofisi yako vizuri kabisa. Unaona kila kitu ambacho nani hapa kinaonekana vizuri. Unatumia ofisi yako vizuri, unaweza ukafuta, unaweza ukaedit, unaweza ukaongeza maneno. Sitaki kuedit maana hizi ni data zangu za ukweli kabisa. Kwa hivyo utaona kwamba sasa hivi Excel yangu inafanya kazi. Kwa hivyo karibuni moja kwa moja kwa wale pia wenye tatizo wanataka kutengenezewa website, wanataka kufanyia website nzuri, nipo nitawafanyia website nzuri. Kwa wale pia wanaotaka kufanyiwa office online, nikimaanisha kwamba kama hii nilioifungua hapa ni office online. Wale wanaotaka kufanyiwa office online, maana yake nikimaanisha kwamba wana connect kwenye ofisi iliyopo online remotely, sio tunaweza nikawafanyia office online na mkao mna share kompyuta moja wafanyakazi wote. Yani maana yake kama ni Excel mnaitumia hiyo wafanyakazi wote. Kwa hivyo ni nani nzuri, ni approach nzuri ya modern world ambapo sasa hivi watu wengi wanahamia huko, wana connect kwenye external office na wote wanapata huduma moja ile ile. So main office I mean. So kwa karibuni, na namba nitaziweka hapo chini ili tuwasiliane. Asanteni, karibuni.